Kwa sasa hivi kampuni ikikufuata yoyote ambayo inatubi kufanya reality show na wewe tayari kwa haraka haraka. Umekuwa muda mrefu kwenye sanaa ya uigizaji, lakini pia umeenda extra miles, unafanya video vixen na nini, na wengi wanawatema watu wa Mungu movie au watu wanaotokea kwenye video kwamba wanafanya biashara tofauti na kile kinachoonekana. Ushawahi kutana na maneno kama haya? Yes, mengi sana. Na nilishaku disappoint kwamba you know what, sifanyi tena haya mambo kwa mara ya kwanza, lakini sasa hivi take it. Hivi Karen Simba, kuna company ya watu wa zamani sehemu kidogo inapunguza kutokana na mfumo wa maisha labda? Yeah. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo tuna mimi navifanya na wao haviendani kabisa. Kwa hiyo ndio maana ni mafunzo. Na huko ambapo huko pata sasa hivi unaona sahihi kabisa kwa mfumo wa maisha. Yes. Kwa sababu tumeona video pale huko na huko ni voice ile mambo yanaendelea, mara na bro anaingia DM na tuelewi. Mimi ni voice ni mshikaji wangu sana. Na ile siku ilikuwa ni shughuli bila tumeenda, tumevibe, tukafanya pale na challenge, aliniomba ku support. Ni katika moja na mbili ya support bila mna chochote. Huwa anakagua simu yako DM. Nani? Voice. No, hajai kushika simu yangu. Sisi tukajua labda amegundua DM mabrada wanapo DM wako na kutaka namba yoyote. No, issue aliyoongelea mimi hata sikusiki kwa kweli. Tazama, mashabiki wangu wamekuwa kwako kwa sababu wanahisi ni kwa nini? Kwa sababu ndio mtu wa mwisho kufanya ile creep. That's why you are there. Uganisha hizo. Mpenzi wako kama yone. Alikuwa kwa hiyo. Anasubiri kwenye gari. Kwa hiyo hamna kilichoendelea. Amekuja kumpa. Yes. Okay, Karen, tulikuja kufungua na wewe duka la vinywaji, na kabla hujafungua biashara yako kuna watu wengine walifungua biashara nyuma. Unasema kwa superstar kufungua biashara unakula hasara kwa sababu washikaji zako wanakuja pale wanataka wanywe bure na nini na nini. Wapo ume experience hicho kitu? Hapana. Tena katika sehemu ambayo niliuza ni ile siku. Amna aleni kopa, amna aleni wote wale kunisupport. Na biashara ilivyoendelea? Ni nzuri, Mungu anajalia. Kwa kweli nashukuru. Mara ya kwanza kulikuwa na rumors kwamba unatoka na Freddy Vujje Bay. Hiko kipindi ulikipitaje wakati uko na mpenzi wako? Unajua ni kawaida kwa sababu watu wa nje ndio tunasema tangi kidogo, kwa mfano kwenye reality show ungekuwa na ile mambo ya ndani. Ya mbovu tofauti na haya huko nje. Mna chochote na Freddy somo hajawahi kwa mfano. Lakini pia wakati wanakufananisha na Kajala kwenye video ya Harmonize, wengi walitamani kujua wewe na Kajala mkikutana itakuwaje na nini, na wewe uliweka wazi kwamba hamkuwahi kukutana. Mpaka leo hamjawahi kukutana na Kajala? Mara mwisho kukutana kwenye msiba. Juzi, I think. Msiba wa Zuchu? Yes. Okay. Tena nimekaa meza moja, nimekaa hapo tukakula tunapiga story. Yaani ni mtu mzuri sana. Yaani ndo mara kwanza ile tumekaa hapo tunapiga story. Na story mlizokuwa mnapiga zinahusiana na nini? Ilikuwa ni kawaida tu kama tuna discuss kitu ambacho kinaendelea pale pale. Yaani sio kwamba ile hivi no. Ni mzuri sana, mimi kweli nimempenda Kajala. Na hata kila hata marafiki zangu nimwambia anaonekana Kajala. Ni mshangaa. Yes. Okay. Mmoja wetu anafikiria tofauti, lakini mimi sije kugombana na Kajala. Sina beef na mtu yoyote. Okay. Na kwanza siwezi kuwa na beef. Hata kushukweni. Sijawahi kugombana na mtu yoyote. Okay. Yes. Wakati mara ya kwanza umefanya ile video ya Kajala, walikuwa wanakuambia nini kuhusu Kajala? Walikuwa tu wanaongea kwamba wanahisi mimi nimechukua bwana wake, hivyo ni kwa kutukana na kutukana na mashabiki zake, lakini ilikuwa ni ngongo. Kwa watu wako wa karibu wao walikuwa wanasema nini kuhusu Kajala? Hamna, yani kuna baadhi ya marafiki zangu walikuwa wanamjua. So walikuwa wanahisi. Hamna.
wangu anamwongelea kijana vizuri, hakujawahi kutokea tofauti. So baada ya zile story tutaendelea kuwaona karibu wewe na Kajala. Hatuna kitu cha kuwafanyisha, yes. Kwa hiyo sijui ilitokea. Kama unavyosema leo Divoice ni rafiki yako, Harmonize pia ilikuwa hivyo, ulikuwa unasema ni rafiki yako mpaka inafika stage anasema anajipost mwenyewe na nini na nini. Ushikaji wenu uliendeleaje? Maana baada ya kuja post tunaona kama haupo kabisa kwenye maisha yako. Yule ni mshikaji wangu, atabaki kuwa mshikaji wangu hivyo, mna chochote. Hivi kwenye hali gani ya leo unapenda kukuta kwa mama? Hali ya hewa kama kazi msika kuwa kikubwa. Mi hali zote na enjoy kwa nipa. Mbona unachotaka? Napenda kwa sababu napenda mvua inaponyesha. Kwa sababu hiyo mimi nimetokea mkoa wa baridi, kwa na enjoy weather ya baridi. Naisha kukuta siku baridi huko kwenye zile memes kama zinavyosema. Mbona mwezi? Zinasemaje? Sijaelewa zinasemaje? Zinasemaje? Na siku huwa zitanikuta nikiwa na ugonjwa wangu. Na nikute bora nikiwa naye kwa sababu yupo kila siku. Yeah. Kwa maana ya kwamba unaishi naye nyumba moja. Yupo nyumba moja. Waelewe tu yupo. Yes. Kwamba ni tutegemee ndo hapo kati. Chochote inshallah Mwenyezi Mungu akijalia mtakuja kula ugali wangu. Ila umefarijika kumuona hapa kwa karibu uwanjani, maana shariki yako sana. Yes.